Rihana mafundi. Ikawo mwendo wa hao womwendo shampa. Hunu Rihana mafundi ikawo mwendo wa hao. Hunu Rihana fundi Abu Bakr. Ikawo lelo. Dowlo mufti. Wahe jumhur. Hunu Rihana mafundi. Mafundi wao kabati mzima ya Joparhania. Harma tabia. Za escro kri. Jibril, c'est un escroc. C'est un escroc. Gelavimu ya jembeli zahe makama. Makama nga wiyavu nga mlindao. Nizema liza mwana halima. Doku, hizo. Gamanzao nyinyi. Rikebanu lidwambi ya esirka luka. Wahibi jau, wafanya jau, wadeturne jau. Shanyinyi mafundi, mambao nga mafundi. Kamsuanza mwaweza hanyi. Ni ulo na dosie ya hangu ya uka. Tiparo, volumu mnu. Mkoma uri hamadami. Hau mjeni. Anatoitowa. Jeni ni yamana halima. Weyatolwa. Anatotowa. Bema anarilo na ima jianu rirongo wao. Rirongo wao. He namna. Sisi likusudi yao. Ndabu ya kayanga rangali yao. Ze background za hatu. Ngari jiju wao. He namna razalishania. Karitina ntonto. Yode mana rilona ze hanyan raji. Ebo ngeo ni urisaho, ana risahe. Yambe, hezi joka ufana nae. Sha, kwa mru jo shanga za mru harma inti. Wala mrati shanga za mru harma inti. Gari mabiyo. Gari tibanu, rilomba zenje maza fulani jao. Sika jajabanu jerudo vanga mru. Jabanu garabao zenongo za henti ya hatu. Enamu henti ya hatu.